أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بفضل الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين الله محمد وآل محمد يقول الله سبحانه وتعالى ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان بعد يا مwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya zilizopita nyuma ambazo zilikuwa ni mazungumzo ya darsa ya juma iliyopita kutuzungumzia hali ya kiyama na hali ya moto wa jahannam na watu wake. Atuzungua upande wa pili katika safha nyingine miongoni mwa safha za siku ya kiyama, akituzungumzia kuhusu pepo na watu wake na yale alowaandalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu hao kutokamana na neema na starehe tofauti mbalimbali na aina mbalimbali, neema ambazo mara nyingi ukisoma Qur'an wakati inapozungumza starehe za peponi na mambo yaliyoko peponi katika yale alowaandalia Mwenyezi Mungu waja wake wema, utapata kwamba uslub unaotumika ni uslub sio wa kukisifu kitu peke yake, bali ni uslub wa kumshajiisha ule unayemsifia kitu kile kwa min ajili ya kumpendezesha na kumvutia na kuandia ya kumtia tamaa. Kwa sababu katika malengo ya kuzungumza moto na pepo katika Qur'ani kuna malengo ya kitarbia, malengo ya kimalezi, kumlea mwanadamu. Wakati Mwenyezi Mungu anapozungumza moto na zitisho zilizoko ndani na adhabu, utapata auzungumza kwa ndia ya kumtisha mwanadamu na kumtahadharisha. Zitisho zile na matahadharisho yale yana dauri kubwa katika kuilea nafsi. Wakati mwanadamu anaposikia adhabu za motoni, yale aloyaandaa Mwenyezi Mungu katika mateso ya motoni huwa yakimfanya yeye arudie hisabu katika matendo yake na katika nyendo zake na katika maisha yake, kutuja yale ambayo lau atayafanya yaweza kusababisha kumpeka yeye katika adhabu zile. Kwa hivyo kupatikana malengo ya kimalezi katika kumkuza mwanadamu. Vile vile mambo ya pepo wakati yanapozungumzwa kwandie kusifiwa. Maana kwa wengine hukwambia mbona mifika hadi mpaka kwenda kuzungumza mambo ambayo hayastahiki. Baadhi ya wanazuoni au baadhi ya watu suso wale wenye mielekeo ya kisufi-sufi huwa wakiona haya ni mambo hayastahiki mengine, wakisahau kwamba anayezungumzwa ni mwanadamu hapo. Na Mwenyezi Mungu wakati akizungumza mambo yale mpaka akasikia kwenye kipimo cha kuwasifu wanawake wa peponi na namna walivyo wazuri, si kwamba Mwenyezi Mungu ameteremka katika cheo chake cha kiungu, yeye hana haja na mambo yale wala hahitaji mambo yale. Lakini mwanadamu alivyoumbwa yale ndio mambo ya kumvutia.
ili yale malengo ya kimalezi yaweze kutekelezeka. Na hivi ndivyo wanavyotukua katika baadhi ya sura za pepo yao. Mambo ya peponi ni mingi, lakini utapata kila mahali yakizungumzwa, yazungumzwa kwa sampuli yake. Hiyo ni nukta muhimu sana tutataka tuielewe. Nukta nyingine, utapata Qur'ani mara nyingi, ikiwa si mara zote, lakini asilimia kubwa. Pindi kunapozungumzwa moto, lazima kutazungumzwa na pepo. Ama pindi kunapozungumzwa pepo, lazima kuzungumzwe na moto. Ni nadira sana upite katika sura ya Qur'ani au katika aya za Qur'ani ambazo zitashiria pepo peke yake bila ya kutaja masala ya moto au kinyume. Yametajwa moto peke yake bila ya pepo. Ni nini madhumuni ya kuziweka pamoja zitu kama hizi, kama wanavyotuambia wanazuoni? Ni kumtaka Muislamu au mwanadamu kwa jumla kuiweka mbele yake hakika muhimu sana inaoitwa mukarana. Unapompa mtu sura mbili zenye tanakuf, zinazogongana, ukamwekea mbele yake, ukamwambia moto ni sampuli hii na pepo ni sampuli hii, wakati mwanadamu anapoingia katika amalia ya mukarana, kukompea kati ya zitu ziwili, ndipo anapoweza kupata muongozo halisi katika kutagua kwake. Kwa sababu masala ya kutagua ni lazima umweke mtu zitu zaidi ya ziwili afanye nini? Atague. Huwezi kutukua shati au suruali au saa au kitu chochote kimoya peke yake ukamwambia mtu, ukamwambia tagua wakipenda ama hukipende. Hakuna nafasi ya kutagua. Hiyo inaitwa ni taayun. Kwa sababu iliyoko ni hiyo hiyo tu. Hapo hataguzi baina ya zitu, hutaguzwa baina ya kutukua na kutokutukua. Ataka atatukua, hataki hatukui. Kwa hivyo pia amalia ya mukarana ni muhimu sana. Kupima zitu ziwili. Katika maisha yetu pia kuna umuhimu sana watu kuyaangalia mambo kama haya. Pindi unapotaka kufanya amalia inaoitwa siku hizi takyim, kukitathmini kitu, ni muhimu ufanye mukarana. Mara nyingi ukiangalia kitu kimoja chaweza kukupoteza. Ndio hata utamkuta Bwana Mtume awaambia watu wafanye mukarana siku zote katika mambo yao na wengine. Leo mwanadamu akiketi akitaka kuhesabu matatizo yake, mimi nina matatizo fulani, Mungu amenionda, pengine na maradhi fulani. Lakini angalia mwenzangu, ana raha fulani. Kwa upande mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia undhur ila man dunak. Mwangalie sokuwa nacho pia. Kuna watu hawana kabisa. Ikiwa wewe tu pengine una maradhi sampuli fulani au kiwango fulani, angalia wale Mwenyezi Mungu aliowaonda na maradhi aina tatu aina nne. Sasa kuna watu wamefanya injazat. Wamefanya mambo makubwa katika dunia. Ukija ukiwasoma maisha yao na walivyokuwa na matatizo. Subhanallah. Juzi tu mimi nimepata habari, mimi pia imenishtua ya. Kizungumza leo katika masala ya harakati za Kiislamu, masala ya Waislamu kuanzisha maskuli na nini na nini, nafikiri sote tuijua tajriba iliyoko Malindi kwa wale waliobahatika kwenda kuiona kama Tahdhib Primary School. Sasa hivi ni katika skuli zimeanza kitambo katika masala integration, washafanya mtihani mara moja mwaka jana wa 8, mara hii inatarajiwa kufanywa tena. Na mwanzilishi wa haraka hizi maarufu kwa watu wa kihuku mwezi uliopita amekufa, Sharif Hussein Al-Bidh. Ukimuona vile alivyokuwa akitaharak, mtu mzima hana wakati, mambo akiyafanya wataka barobaro 10 kuyafanya mambo yale. Baadaye juzi nazungumza na mmoja katika akhawati zake, nimekwenda kumpa pole, alisemekana alikuwa ana maradhi ya kansa. Na mpaka nruze hawayui.
alikiwa sita. Na alikiweza kuvumilia utungu wa maradhi yale na matatizo ya maradhi yale bila ya kuonesha upungufu wowote katika maisha yake na katika maendeleo ya yale anayoyataka kuyafanya. Leo yule mtu alokuwa nusu, hayo ni yale aloyasita yaliyokuweko wazi, kila mtu ayayua, ana pressure, ana sukari. Kila mtu alikuwa ayua ana maradhi karibu mawili matatu. Lakini ilikuwa hajulikani kumbe ana na maradhi makubwa zaidi kushinda yale. Lakini mtu huyu aliyokuwa mtu mzima mwenye maradhi kila sampuli Mwenyezi Mungu aliompa, ulikuwa huwezi kumuona mbea uso ukamuona ni mtu mwee. Na tabasamu yake, na kana kwamba Mungu amempa kila kitu. Na mambo aliyoyafanya kama nilivyowaambia, mengi zijijini, wapi, madrasa kadhaa ambazo amezianzisha venye uzima wao hawawezi kuyafanya. Wa manadamu atakaone zitu kama hizi, siku zote aingie katika amalia ya mukarana. Hapa hapa tu katika maisha ya dunia. Mungu aonda watu. Kuna watu wana misiba mikubwa, kuna watu wana matatizo makubwa katika maisha yao na huwatambui. Kwa sababu ya ile subra na uvumilivu na kuelewa falsafa ya maisha. Yaani kuna wengine akiumwa na mbu tu mbalaya, mwili mzima utapata habari kwamba yeye una malaria imemshika. Mwili mzima utapata habari kwamba yeye una matumbo muhairi. Kila jambo litasimama kwa sababu kuna nyudhuru zile na zile. Sitaki kutoka kwenye mada, lakini nataka kuitukua hii fikra ya mukarana. Uangalie namna gani watu wamezopiga hatua katika maisha na kuifahamu sunna ya ulimwengu. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka tuweke pepo na moto mbele yetu. Tujiulize. Adhabu ni hizi. Ikiwa kitwa hatuwezi kuvumilia. Ikiwa tu kiumwa na gego hatuwezi kuvumilia. Tutaweza kuvumilia adhabu hizi ambazo ziko katika moto wa Jahannam? Adhabu ambazo hazisawiriki katika akili. Adhabu ambazo hazina kipimo cha wakati. Adhabu ambazo hakuna ndia yoyote ya kujipumbaza. Pengine leo wewe waweza kuwa una ugonjwa lakini majipumbaza. Ngoja tutakwenda Moshi. Ngoja tutakwenda India. Pengine tutapata dawa. Pengine ukuuma ukapata painkiller, ukamiza, ikakusahishia. Lakini katika moto wa Jahannam hakuna kinga yoyote wala matumaini ya kuondoka adhabu ile, wala kitu chochote ambacho tutatumia cha kuweza kupunguza utungu wa adhabu ile. Mwenyezi Mungu anaoita adhabun alim. Adhabu ambayo yatia utungu kiasi kikubwa sana. Tujipime nafsi zetu zilivyo dhaifu. Tuangalie twaweza mambo kama haya. Kisha upande wa pili tuangalie pepo. Na yaliomo ndani ya pepo na raha zilizoko ndani ya pepo ambazo hazielezeki. Kama nitakuja kueleza hapa, Mwenyezi Mungu ajaribu, si kwa udhaifu wa Mungu kwamba ameshindwa kueleza. Lugha haisaidii kuelezwa starehe za pepo. Na mifano iliyoko mbele ya macho yetu, yani tuloyaona, kwa sababu mwanadamu ukitaka kumfahamisha kitu waliosoma mantiki wajua, ukitaka kuieleza kwa ndia ambayo kila mtu atafahamu, pindi unapotaka kukiarifisha kitu, kukieleza kitu, watumia anayoyajua ule unayemweleza kumfahamisha asiyo yajua. Sivyo inavyotuambia mantiki? Leo ukitaka kumfahamisha mtu hayui kandu ni nini? Hayui kandu. Utajaribu kuangalia katika fikra zake ana kitu gani aziua? Ayua shati, ayua. Ayua kitambara, ayua. Ayua maana neno urefu, ayua. Wasi tumwambia ni kama shati lakini refu. Saangalia wewe umetumia ni kama shati lakini refu. Hizi ni fikra ambazo ziko kwake. Ajua maana ya urefu, ajua maana ya shati, akiziunganisha ndio utamwetea karibu fikra ya kandu ni nini. Sasa Mwenyezi Mungu akitaka kutueleza sisi starehe za peponi, atatumia mambo tuyayuao sisi katika dunia
ambayo ni machache tunayoyajua, wama utitu minal ilmi illa qalila, ayaunganishe ili apate kutupa sisi picha ya peponi kwa jumla, ambao hatuwezi pia kuitasawar vile ilivyo kwa uhaba wa maarifa yetu na uhaba wa mifano iliyogombea mato yetu katika dunia. Kini Mwenyezi Mungu ajaribu kutuwekea karibu sura ya pepo. Lakini ikianda aya hii imeanda na kukuonesha miftahul janna. Yaani Mwenyezi Mungu akwambia mimi sielezi pepo kwa kutaka kusifu tu na kutoa ngano. Na kueleza pepo ni nani ataipata na ni kwa ufunguo gani watu watakwenda peponi. Ndio akianda ameanda waliman khafa al-khawfu min maqamillah tariqun ila al-janna. Barabara ya kutupeka peponi ni kuogopa makamu Allah. Waliman khafa makama rabbihi jannatan. Hoyo ndio atapata hizo pepo mbili. Kabla hatujaingia kuzungumza ni zipi pepo mbili, tuna haja ya kuielewa barabara ya kutupeka kwenye hizo pepo mbili. Mwenyezi Mungu amenena hapa waliman khafa makama rabbihi. Neno makam katika lugha ya Kiarabu limetokamana na neno qiyam. Ni nini kinachokusudiwa hapa? Ni masimamo yapi ama msimamo upi unaofaa kuogopewa ndio tuende peponi? Kuna tafsiri nyingi kwa wanazuoni. Baadhi ya wanazuoni wamefasiri makam Allah, wamefasiri ni kile kisimamo cha mwanadamu atakachokusimama kesho wakati wa hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mawakifu yaumil qiyama. Pale tutakapokuwa tumepiga swafu, tuko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twasubiri hisabu na kukabidhiwa faili zetu. Tutakabidhiwa kwa mkono wa kulia au kwa mkono wa kushoto. Hali ile ya kisimamo kile ni hali ya stahiki kila mtu kuiogopa na kuipigia hisabu. Ule atakaye kuwa na hakika na itikadi kwamba mimi nitakwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu na atanihisabu na nitalipwa, ikiwa itikadi hii iko kihakika katika akili, bila shaka atafanya kwa mujibu wa kutengeza hisabu yake siku ile atakao kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Huyo atakuwa amekuwa na khaufu min maqamil la, na ikiwa atafanya hivyo bila shaka atakwenda peponi. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Baadhi ya mufasirin wafasiri kwamba maqam hapa ni tafsiri amiq shwe, kwa maana ya hadhara, kwa maana ya hudhuru Allah. Si makamu ya kimwili, si kisimamo cha kimwili, ni maana ule ambaye saa zote atakuwa itikadi ya Mungu au Mwenyezi Mungu uko hadhir katika fikra zake, uko hadhir katika akili yake. Yani saa zote uko na ile ma'iyatullah, ahisi Mungu, amraqib, amuona, amsikia kila analolifanya. Huyo ndio atakayekwenda peponi. Katika hadithi zilizopokewa kutoka kwa al-Imamu Sadiq alayhi salam, alipoulizwa maana ya waliman khafa maqama rabbihi, ni nini maana yake, al-Imamu Sadiq akajibu faqal wa man alima anna Allah yarahu wa yasma'u ma yaqul ويعلم ما يعلمه من خير او شر فيحجزه ذلك عن القبيح من الاعمال فذلك الذي خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. اسمع معنى يا كوتشا كسمامو cha Mwenyezi Mungu ni yoyote ule atakayekujua kwamba Mwenyezi Mungu amuona na amsikia kwa ayane nayo, na akayua kwamba Mwenyezi Mungu ayua kila khairi na shari atakalokulifanya,
ilmu hiyo ya kuyua hayo ikawa itakuwa ni kinga ya kumziwia yeye kufanya matendo maovu, basi huyo ndio anastahili kuambiwa khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa. Yani ni kuhisi kwamba saa zote uko tahta ya muraqaba, uko tini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu, uko mbee, yani wewe ni makshuf, uko wazi mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna siri, ukiingia tini ya mvungu, ukiingia choni, ukiweko amu, ukiweko safari, popote pale ulipo, ukawa wewe unahisia kwamba Mwenyezi Mungu mianiona, Mwenyezi Mungu anisikia, nalolifanya mimi niko katika mato yake, hapo kuna kikaunda katika nafsi yako kitu kinaitwa hajiz, kizibizi cha kukuzibia wewe usiweze kufanya maasiya. Utaingia katika aya hii, waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Ni zipi jannatan? Pepo mbili zinazozungumzwa hapa ni zipi? Unajua pepo ni moja. Mwenyezi Mungu ametuambia waliman khafa maqama rabbihi jannatan, pepo mbili. Kwanza hizi aya zina mukabala. Yale yanayozungumzwa motoni yafananishwa na yanayozungumzwa peponi. Tukirudi nyuma katika aya za wiki iliyopita, kama makumbuka, kuna aya imezungumza sampuli mbili za moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia yatufuna bainaha wa baina hamimin an, tukanena katika baadhi ya riwayat na katika baadhi ya ayat imekuja kueleza kwamba kuna moto, kuna namai ya chemka ya moto, na wale watu wa motoni watakuwa mara wakitiwa hapa, wakitolewa, wakitiwa hapa. Kwa hivyo kikaonesha kwamba kuna sampuli mbili za moto wa Jahannam. Sasa kule kwenye moto Mwenyezi Mungu alipozungumza sampuli mbili za moto, na katika pepo pia ikabidi kuzungumzwa sampuli mbili, akatuambia waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Ama ni zipi pepo mbili? Kuna tafsiri nyingi katika kuzifasiri pepo mbili. Tafsiri ya kwanza yatuambia alipokuwa mwanadamu ni mpandamanisho wa ziungo ziwili. Mwanadamu ni mwili na ruhu. Na katika starehe anazostarehe nazo mwanadamu, kuna starehe aina mbili. Kuna starehe za kimwili au raha za kimwili, kuna na starehe za kiruhu na raha za kiruhu. Katika starehe za kimwili kuna mambo mingi: kula, kuvaa, kulala, pata kitanda kizuri, mwanamke, tekeleze matamanio ya kinafsi. Hizi zote utaziona ni starehe moja kwa moja zapitia katika kiwiliwili cha mwanadamu. Lakini mwanadamu hatosheki na starehe za kimwili. So mwanadamu si mwili peke yake. Na ndio waweza kumuona leo mwanadamu ana kila sampuli ya raha za kimada, ana chakula kizuri, nyumba mzuri, mavazi mazuri, lakini akawa ana dhiki za kiruhu, raha zile zote asizione tamu yoyote. Kwa mkuta atakwenda kutafuta rafiki, anene, apumbaya, wasiike. Rafiki ule hakupi chakula, anene, pangine mazungumzo tu yale yaleta raha ya kinafsi, ateke. Sasa peponi pia mwanadamu ahitaji zitu hizi. Sasa jannatani zinazozungumzwa hapa, kama huyu anavoeleza mwenye tafsiri ya kwanza, asema ni jannatun madia na jannatun maanawia, rohia. Pepo ya kwanza ni pepo ya kimada, mito, matunda, matandiko kila aina, hurul ain. Na upande wa pili ana raha fulani ya kinafsi ambayo atakuwa nayo akiipata, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia katika suratu Ali Imran aya ya 15, Mwenyezi Mungu atuambia lilladhina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah. Wale waliomcha Mwenyezi Mungu
wa Mola wao, wana pepo ambazo zapita chini yake mito, wataketi milele na wake wamezotahirishwa. Kisha Mwenyezi Mungu amaliza aya nena waridhwanun min Allah. Kuna ile hali ya kwamba Mungu uko radhi na mimi. Radhiyallahu anhum waradhu an. Kuna ile hali kwamba Mwenyezi Mungu saa zote awasiliana na watu wa peponi. Mumeridhika, mumetosheka. Yangalie ile raha ya kinafsi. Kama leo wewe mgeni akia kwako, mpikie utakacho kumtupikia, mwandae namna utakavyo kumwandaa, kisha mtupie yule meza, kisha shikandia mende zako, mwambie chakula kwa mezani, nenda ukale. Atatoka amefurahi ama ameudhika? Utamwambia bwana, kila sampuli, kuku, samaki, kila zitu ziko pale yule meza. Kwambie ndio bwana, lakini mimi nina heshima yangu, mimi sikuja kula kwako. Kuna ile kuketi naye, utakuta mpaka kuna zile mila na desturi. Kuna ile saa zote kumwambia kula, mkipenda chakula. Hata mtu na mke wake, haitoshi mkeo kwamba amekupikia, amekuwekea chakula. Kuna na ile kukufuata kukwambia umekipenda chakula, umeshiba, mkuongezee. Yale maneno ambayo akwambia wakati ule ya kuetea raha nyingine ya kinafsi zaidi ya kile chakula utamu wake ambacho wewe wakila. Sasa utakuta wale malaika wanapozunguka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndio zile aya kulu washrabu hani'an lakum. Kulani, kunwani, furaha ndenu nyinyi. Mwenyezi Mungu awapisia salamu, awaambia uko radhi na nyinyi, ameridhika na nyinyi, uko furaha, uko na furaha na nyinyi. Zitu zote hizi saa zote zitakuwa zajenga ile itminani na raha ya kinafsi. Ndio hiyo Mwenyezi Mungu anawatambia waridhwanun min Allah. Katika aya nyingine suratul Nur aya 38 Mwenyezi Mungu atuambia liyajziyahumullahu ahsana ma amilu wayazidahum min fadli. Mwenyezi Mungu atawalipa wao mazuri zaidi ya walioyafanya. Istosh wayazidahum min fadli, na atawaongezea fadhila zake. Na katika nyongeza hiyo ya fadhila zake ni zile raha za kinafsi na raha za kiruhu ambazo zitakuwekwa katika pepo. Kwa ufupi, tafsiri hii ya kwanza yatuambia jannatani ni pepo ya kiruhu na pepo ya kimwili, yani starehe za kiruhu na starehe za kimwili. Wengine wamekuja kufasiri jannatani kwamba suratul Rahman yazungumza na majini na wanadamu. Ndio mara kwa mara utaona fabi ayi ala rabbikuma, yani aljinu ayuha thaqalan, aljinu wal ins. Kwa hivyo na pepo ziko ngapi? Mbili. Kuna pepo ya wanadamu, kuna na pepo ya majini. Pepo ya wanadamu starehe zake na mambo yake yaoana na kulingana na maumbile ya mwanadamu, na pepo ya majini starehe zake na mambo yake yaoana na kulingana na maumbile ya majini. Na pepo hizi mbili ndizo zinazozungumzwa hapa, waliman khafa maqama rabbihi jannatan, ikiwa minal ins kuna pepo yao, na ikiwa ni minal jinni wana pepo yao. Wengine wametoa tafsiri ya tatu kuifasiri jannatani ni zipi pepo mbili. Katika kumtii Mwenyezi Mungu kuna taa sampuli mbili, na hapa watu wataka wawe na litifati sana. Sisi tukiangalia sharia tunaoita Uislamu, fiqh yote kutoka mwanzo mpaka mwisho, tupata mambo ndani yako sampuli mbili, hakuna la tatu. Kuna ya kufanywa, kuna na ya kuwatwa. Ndio sharia. Hayafanya, hayawata. Bila ya kuangalia, sitaki kuingia kwenye zawanyo za wajibu na mustahabat. Bila ya kuangalia yanaofanywa, yana ulazima au hayana ulazima, lakini yapendekeza yafanye nini?
yafanywe. Na bila ya kuangalia yatakayowatwa yana ulazima wa kuwatwa au si lazima, lakini yapendekezwa ya watu. Yani bila kuangalia haramu na makruh, na bila upande huu kuangalia wajib na mustahab. Lakini wajib na mustahab yatakikana yafanywe, na haramu na makruh yatakikana ya watu. Na kutii yanayotakikana yafanywe ni kufanya. Ndio utakapokuambiwa umefanya nini? Umetii. Na kutii yanayotakikana ya watu ni kuwata. Ndipo unapoambiwa umefanya nini? Umetii. Kama vile una aya aqimu salata, kuitii aya hii ni kuinuka ukasali. Vile vile una aya wala taqrabu zina innahu kana fahishatan, usizini. Kutii kwake ni kuwata kuzini. Kwa hivyo Muislamu anapoishi katika maisha yake, wakati anapotenda yanayotakikana atende, huwa ana thawabu na astahiki pepo. Na wakati anapowata yanayostahiki kuwatwa, huwa ana thawabu na astahiki pepo. Lakini sisi mara nyingi tuangalia upande wa nini? Wa kufanya. Leo wewe unapoweza kujizibia nafsi yako usizini, uko katika hali ya kutii. Unapoweza kujizibia nafsi yako usinene urongo, kule kuwata kunena urongo ni taa kabla hujanena ukweli, na ukinena ukweli ni taa nyingine. Kwa hivyo kila la kuwatwa linapowatwa, hususa hapa nataka kufika kwenye umuhimu wa nia. Sasa umuhimu wa nia ya kuwata, kama vile kutakavyokuwa na muhimu wa nia wakati yanapofanywa, ili zitakuwa zote ni taa. Na pepo hizi mbili zinazozungumzwa hapa, baadhi ya mufasirina wanena inna hulalika jannatun litaa wal ukhra litarki almaasiya. Kuna pepo mbili, kila mmoja atapoa. Pepo ya kwanza ni kulipwa malipo ya aliyoyafanya, na pepo ya pili ni kulipwa malipo ya aliyoyawata, kwa sababu pia ile ni taabu. Leo wewe unapowata wakati wako ni raha, watu wakizema barazani uzungumza ulele, ukakata usindizi wako ukainuka ndio kuswali. Leo wewe unapojiweka na ndaa kutoka asubuhi mpaka magharibi, ukaketi na saumu kwa sababu ya kumtii Mwenyezi Mungu. Hii ni kazi, ni shida umetekeleza, wastahiki kulipwa. Na vile vile unapowata ya haramu yana raha. Haitokuwa sawa baina ya alotenda haramu na alowata. Sababu nani ana raha? Wewe umeinyima nafsi yako raha ile. Finnatija zina ina raha. Finnatija kujepa kuna raha, utapata na kupata. Na mengi katika maasiya. Kwa hivyo unapojinyima nafsi yako, usiipeleke katika matendo yale, ile hali ya kujinyima nafsi yastahiki kulipwa. Na ndipo hapa Mwenyezi Mungu akatuambia waliman khafa maqama rabbih jannatan. Haya ndio maneno walioyazungumza wanazuoni kuhusu kuzifasiri pepo mbili hizi. Mwenyezi Mungu kama kawaida ya suratul Rahman baada yake atuambia fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban. Baada ya neema zote hizi ambazo Mwenyezi Mungu amewaandalia, pepo mbili kwa tafsiri yoyote utakao kufasiri, raha za kiruhu, raha za kimada, pepo ya majini na pepo ya wanadamu, pepo ya kufanya ibada na pepo ya kuwata maasiya, kwa tafsiri zote ni neema Mwenyezi Mungu amewaandalia. Ni neema gani zaidi ya hizi ambazo mtazikubali? Atuambia majini na wanadamu, na mtutawata tabia ya kukanusha na kufanya kwa mujibu wa kuzikubali neema kama hizi. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia dhawata afnanin. Neno dhawata ni muthanna ya dhat, kwa maana ya sahib au dhu, ikiwa kwa muannathi kawa dhat. Yani pepo hizo mbili zenye afnanin,
Neno afnan ni neno la Kiarabu ambalo ni wingi, ni jamu ya neno fanan. Fanan ni moya au fan, pia hii inakuliwa fan. La maanisha neno hili kwa maana ya zitandu zibichi zenye mayani, yani ambazo bado ziko green, mti ambao umetoa zitandu zingi, na zitandu zile zikali ziwiti zenye urutba. Sasa itakuwa kwa tafsiri hii maana jannatani dhawata ashjarin, yani yenye miti ambayo miti yenyewe yana matandu kila sampuli na green. Uangalie ile mandhari wewe ya bustani ambayo imeaa miti, na miti ile yote iko katika rangi ambayo ni ya kijani kama siku za kusi imezopijwa na mvua, na ndio rangi ya daima itakayokubaki. Au neno fanan, baadhi ya mufasirina wanena lina maana ya anwaa, yani dhawata anwa'in, pepo mbili zenye miti tofauti mbali mbali, kila sampuli ya miti iko ndani katika mabustani hayo. Fabi ayi ala irabbikuma tukadhiban, ni kwa neema gani na zipoa gani za Mwenyezi Mungu nyinyi majini na wanadamu mwakanusha? Fihima, katika bustani hizo mbili, mbali na kwamba kuna hiyo miti ya kila sampuli yenye rangi hizo, ainani, kuna chemchemu mbili, mito ambayo yatoka kwenye chemchemu inaotembea miwili, tajiriani, inaopita daima dawama, kama inavyofahamika kwenye sigha ya fi'lu mudhari kwenye balagha, watuambia huwa ikitumika yadulisha nini? Istimrar wa tajaddud, yani saa zote yatembea mito ile, haikatiki. Hakuna leo mto wa Tana River umekauka, hakuna leo mai, hakuna, ni mito yapita hiyo kwa khuludi ya ahli aljanna. Kama vile pepo haina mwisho, kama vile starehe za pepo hazina mkomo, na mito hii katika kutembea kwake haikatiki wala haipungui, kwa kipimo kile kile. Fihima ainani tajiriani. Hapa kuna suala pia. Mwenyezi Mungu ameitaja mito miwili kwa sigha ya nakira, ainani, bila ya kutufahamisha ni mito aina gani. Hapa wanazuoni wamekuja sasa, kila mwanachuoni ataka kujaribu kuieleza mito hii miwili inaozungumzwa hapa ni mito aina gani. Baadhi ya wanazuoni wamenena mito hii ni salsabil na tasnim. Kuna mito katika mito ya peponi, mmoja huitwa salsabil na mto mmoja huitwa tasnim. Mmoja umezungumzwa katika suratul insan, hal ata ala linsani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kuna aya Mwenyezi Mungu amezungumza, ainan fiha tusamma salsabila, ainan, kuna mto chemchemu ya mai inaotoa katika pepo, ina lake huwa mkuli wa salsabil. Hiyo ni katika suratu hal ata. Katika suratul mutaffifin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza katika aya ya 27, atuambia wa mizajuhu min tasnim, katika kuzungumza mto asema mizaji yake, test yake imetokamana na tasnim. Sitaki kuingia, itakuwa marefu kuzungumza salsabili ni mto gani na tasnim ni mto gani. Baadhi ya mufasirina wanena mito hii miwili inaozungumzwa hapa si salsabil wala si tasnim. Mmoja ni mto wa khamr na mmoja ni mto wa asal. Ni lile tembo ambalo Mwenyezi Mungu amewaandalia watu wa peponi kwa sifa alolieleza katika aya nyingine,
ndio mito hii miwili ambayo yazungumzwa hapa, na haya utayapata katika suratu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, katika aya ya 15 Mwenyezi Mungu atuambia, mathalul jannati allati wu'ida almuttaquna fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min laban wa lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim ila akhir al-aya. Kwa hivyo nisha peponi kuna mito mingi. Hapa imezungumzwa mito minne au zaidi. Mwenyezi Mungu atuambia kuna anharun min ma'in ghairi asin. Kwanza kuna mito ya maji ya kawaida ambayo hayaharibiki. Hayataki dawa kutoka kwa healthy wala kutoka kwa watu wa water supply. Yani hayavundi wala hayabadiliki harufu wala haya nini, mai mineral water, yani sio ndio watu wa sasa, sio mai safi ambayo hayana ila yoyote mai kama haya. Kwa hivyo ni sampuli ya mito itakayokuweko. Sampuli ya pili Mwenyezi Mungu atuambia wa anharun min laban. Hapa tukitaka maziwa humkama ng'ombe, hapa tukitaka maziwa tutamkama ngamia, hapa tukitaka maziwa tutamkama nani, mbuzi. Hizo ndhiki za kwanza, sharti uwe na mbuzi na ng'ombe na nani ndio wewe upate nini, maziwa. Dhiki za pili, hayo maziwa ya ng'ombe na maziwa ya ngamia na maziwa ya mbuzi na si kila siku, sharti mngoje azae, sharti ule ng'ombe hao. Ng'ombe si maana ala tuli hutoa maziwa, la, una siku zake, sharti hayo mezaa na mara uambiwa amekuda. Kiwa hazai tena, hana tena maziwa. Ndo waletu wetu wa osisi migombe ya kutinda. Sio? Huomi zilao. Sasa masala ya peponi, lao Mwenyezi Mungu atataka kutupa maziwa, sisi atweke ngamia, atweke ngombe, uenkaze kuwa mkalfajiri, kutoka na jagi, wenrao kukama maziwa. Hakuna dhiki katika starehe za peponi. Starehe zake wazipata bila ya dhiki. Starehe za duniani mpaka kuzifikia zina dhiki zake. Tawe ukataka kula sayo shakitutoke wende sokoni. Ukanunue, upike, uzenge, uanidhiki. Paka ukilapo kile chakula kimeza kukausha pwentri mwa ya damu. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kuna mito tayari maziwa upita. Ukitaka wewe ni kuteka na kunwa. Wa anharun min laban. Lam yataghayyar ta'muhu. Maziwa leo ukianunua asubuhi mpaka uyaweke frijini au mpaka uyachemshe, ukiyawata mara yamekatika, mara yameharibika. Lakini mtohono wa maziwa utakao kuwapita, Mwenyezi Mungu atuambia hauharibiki. Siku zote, masaa yote, miaka yote, utamu wake ni ule ule. Hakuna yamekatika wala yameharibika wala yamefanya ukali wala nini. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'mu. Hiyo sampuli ya pili. Sampuli ya tatu Mwenyezi Mungu atuambia wa anharun min khamrin. Kuna mito ya mai, kuna mito ya maziwa, kuna mito ya khamr. Lakini si kama matembo haya. Harufu mbaya, tungu. Na kila sampuli ya sifa mbovu ziko ndani. Mwenyezi Mungu atuambia wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin. Yana test mzuri sana kwa wale ambao wenye kunwa. Nne, wa anharin min asalin musaffa. Na mito ya asali ambayo imetujwa, imeze kusafishwa, iko safi kabisa. Haina uchafu uchafu ndani. Kwa hivyo hapa katika aya hii kwa zungumzwa mito sampuli nne. Katika aya yetu ya leo tunaisoma katika suratu Rahman, Mwenyezi Mungu atuambia fihima ainani tajriyan. Sasa wanazuoni watuambia haya yanayozungumzwa hapa ni anharun min khamrin, ni ainun min khamrin wa ainun min asalin musaffa. Fabi ayi ala irabbikuma tukadhiba. Fiha min kulli fakihatin, fihima min kulli fakihatin
za ujana. Mungu ametuonesha mwanzo pepo mbili zenye miti yenye sifa za kutenda na mayani rangi ya green, ambao kuna mito miwili inaupita katika pepo hizo. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya pepo hizo mbili kuna katika kila sampuli ya matunda, kila fikra yako inavyoweza kutasawar aina ya matunda yako ndani. Fihima min kulli fakiha, kwanza kila tunda ulifikirialo, embe, apple, avocado, kunazi, zitaku, yani kila sampuli yale matunda unayoyafikiria kwanza yako. Kisha na katika kila sampuli kuna sampuli mbili. Hapa ndipo uzuri wa pepo. Ala aya inadika fihima kwanza min kulli fakiha, ina kila aina ya tunda, na kila aina ya tunda kuna ngapi? Za ujani. Kuna sampuli mbili. Ikiwa maembe, kuna maembe sampuli mbili. Ikiwa ni maapple, kuna maapple sampuli mbili. Yani kila tunda ulifikirialo kwanza liko, na baada ya kuwa liko, liko na sampuli ngapi? Mbili. Hapa wanazuoni pia imebidi wasimame wajiulize, kila tunda tumeelewa yako, ehe, kila tunda kuna sampuli mbili, ni sampuli mbili zipi? Baadhi ya mufasiri na wanena embe, kuna embe hili tuliwalo duniani, kuna na embe la peponi ambalo hatujaliona mfano wake duniani. Ndio maana ya hizo zaujani, yani zaujun lahu mathilun fi dunya wa zaujun leisa lahu mathilun fi dunya. Umeekewa ile la duniani likukumbushe kwamba kuna maembe, na likueleze hili la akhira pia ni embe ambalo litakuwa ni sampuli mbali. Kwa hivyo kila tunda ipeke namna hiyo. Ingawa Sheikh Makarim Shirazi asema hizi ni tafsiri zote zimejengwa yula istihsanat aqliya, yani ni fikra za kiakili. Ule ukweli wa mambo ni kwamba habari hizi za peponi ni habari wapelekewa watu ambao akili zao ziko toto sana kuweza kuzifahamu starehe hizi ambazo Mwenyezi Mungu amewapangia. Fabi ayi ala irabbikuma tukadhiban, pepo ziko mbeenu, mabustani mazuri mazuri, miti, mito yapita, matunda kila aina. Mwenyezi Mungu atuelezea na raha nyingine, muttakiina ala furushin, watu wa peponi badali ya raha zote hizo watakuwa wamekaa kwa sampuli ya kutegemea. Miketo iko sampuli nyingi, kuna sampuli nyingi za kuketi, lakini mwanadamu anapoketi kwa ndia ya itikaa, kwa keti namna hii au katega na mkono kwa umetegemea, hizi sampuli za kibosi mara nyingi, sio? Na ketio mketo huu huwa mara nyingi uko katika hali ya raha, ametulia, uko murtah nafsiyan, ndipo anapoketi mwenyewe akategemea, akawa husannifu zile raha zake alizonazo. Hii ndio taswira anaotupa sisi Mwenyezi Mungu ya watu wa peponi, watakuwa waketizie kwenye magarden, wameketi miketo ya raha na ya kibosi na ya kutegemea, watu ambao kwamba hawana tashwishi zozote katika akili zao, ni raha tupu. Simwambia watu wa sasa, hii ndio hali atuambia, muttakiina ala furushin, wameketi wakitegemea katika matandiko, magodoro, firash. Na magodoro sisi tunajua ama mito huvishwa nguo, umkuliwa foronya kwa lugha zake hapa. Hapa napenda munifuate vizuri sana, na hii ni tafsiri ya Sheikh Makarim Shirazi, takakuwa katika safari ya pepo unavyoweza kuitasawar pepo. Hali ya kawaida yetu katika dunia, kitambara kinachotumiwa kutilia foronya mto au kutilia foronya godoro, sijui naelewa nikizungumza foronya, ni kitambara ambacho huwa ni hali duni katika zitambara zetu.
kile kitambara cha ndani unachotia sufi ndani kisha ukashonea, au ukashona mto, ama ukatia sufi ndani na pamba ukashona godoro, kitambara kile kilioko ndani huwa kukitauliwa zitambara ambazo ni duni. Kisha za kutandikwa yuu huwa ndio zile zizuri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia mimi za kutandika yuu siwaelezi kwa sababu ziko juu ya uwezo wenu. Yale matandiko yatakao kutandikwa juu ya yale magodoro na yale mito ambao nyinyi mtategemea yako juu la uwezo wenu. Nyinyi hapa duniani kitambara ghali kwenu ni kitambara gani? Kitambara ambacho kina thamani kubwa kabisa hapa duniani kwenu ni nini? Ni hariri, sio? Basi peponi hariri ndio itakao kufanywa foronya. Yaani kile duni katika zitambara duni za peponi ambazo zitatiliwa ile pamba na kushona ile mito ambao nyinyi hutafuta kitambara kiovu na duni kabisa ndio mkakitia ndani, kile ndicho kitakachokuwa cha shonewa mito. Za kutandikwa yuu lake hata mkaelezewa hamwezi kuzifahamu kwa sababu upeo wa fahamu zenu mwisho umefika kwenye nini? Kwenye harir. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia muttakiina ala furushin batainuha. Yangalie hiyo aya. Haikunena matandiko yake ya yuu, yani zile za ndani. Bitana ni ile foronya inayotiwa nini? Inayotiwa ile sufi ndani. Batainuha min istabraqin. Yatokamana na hariri. Hariri pia ina ziwango. Hariri ina ziwango. Kuna ya ghali na ya rahisi. Hariri yote ni ghali, lakini pia kuna hariri nyingine ni ghali zaidi. Kwa hivyo wakati inapozungumzwa istabraqin, yazungumzwa hariri ile ya kiwango cha juu kabisa, ambayo ni ghali zaidi. Muttakiina ala furushin batainuha min istabraqin. Wametegemea kwa raha katika hali ambao wametegemea, wametamani mai kunwa, wametamani maziwa kunwa, wametamani asali, wametamani khamri, wametamani tunda, mbeao isimeme, kila aina ya mimea, wa min kulli faqihatin zaujani. Kuna huduma sampuli nyingi katika pepo. Kuinuka wewe mketo wako wa raha umezoketi ukaenda mpaka ukakata tunda kwenye mti ukarudi ukaja ukala, pia huwa ina halina raha tunda lile. Mwenyezi Mungu atuambia wajana aljannataini dan. Jana ni kuvuna ama kuangua tunda. Wakati mtu anataka kuangua tunda huambiwa amekwenda kufanya jani. Sasa na kuangua matunda ya mabustani hayo mawili, dan, hukuilia yo wenyewe karibu. Huna haja ya kuinuka na kwenda kuifuata. Yani ni maana Allahu wa Rasulu alam, yani leo mambo mingi tuyaona kwa mifano, yalikuwa yakionekana mikubwa. Zamani walikuwa watu wakishindwa kusawirisha mambo yake, nena labda mtu wa peponi akitamani tunda, ule mkono wake utakuwa mrefu pale pale mpaka mfano mti uko katika mita 20, kwamba akinyosha ule mkono utanyoka uwe mrefu mpaka usikilie kwenye lile tunda ukate kisha urudi pale pale. Kwa Mungu yawezekana haya? Yawezekana kwamba ule mti utakuilia. Tandu lifanye nini? Liname. Paka tunda likukurubie uinue mkono utunde ule tunda. Ili katika zile raha zako za kutegemea pia zisikuharibikie. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wajana aljannataini dan. Dan ndio ile thumma dana fatadalla, yani iqtaraba. Kwa maana ya karuba. Kwa hivyo mavuno ya miti ya bustani hizo mbili huyayo wenyewe karibu yakakukurubia. Sasa baada ya yote haya, fabi ayi ala rabbikuma tukadhiba. Raha ni hizo. Pepo, mabustani ya miti, mito, matunda kila aina, matandiko ya kuketi, na namna Mwenyezi Mungu anavyotupangia starehe. Mbali na aya zitakazokuja baada ya aya hizi,
ambazo sitaki kuzianda leo. Baada ya yote hayo, mwanadamu mwanadamu haridhiki mpaka apate na nini? Kuna naraha za mangine, sio? Sasa Mwenyezi Mungu ndo aendelea katika aya ziada, tuambia fihinna qasiratu tarfi lam yatmithhunna insun wala jan. Aya inshallah ya hurul ain tutakuwa kuyazungumza katika darsa itakayokuya, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Ngawa juma litakalokuya sidhani kama tutaweza kuwa na darsa, kwa sababu ima kwa wengine itakuwa ndio siku ya Idi, kwa wale ambao watatoa Idi siku ya Juma kufuata Saudia, au kwa wengine itakuwa ni Lailatul Idi, tutakuwa tuko kwenye zishindo za kupanga Idi inshallah. Lakini baada ya Idi tutaendelea hapa tuliposikilia. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.